Na wakati wa Kenya walipokuwa wanamwaga papa wakimwambia kwa heri Papa Francis, huko Uganda walikuwa wanajiandaa kumlaki Papa Francis ambaye alitua katika uwanja wa ndege wa Entebbe katika muda kama saa moja masaa mbili zilizopita. Na bila shaka katika alipowasili aliweza kulakiwa na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na muda mfupi uliopita aliweza kutoa hotuba ya pamoja na rais Yoweri Kaguta Museveni. Bila shaka tuendelea kukuarifu zaidi kuhusiana na ziara ya papa katika taifa la Uganda, ziara ambayo itakuwa ya siku mbili ambapo anatarajiwa pia kuongoza misa katika madhabahu ya Namugongo huko Kampala. Wali wali wando namulondo